Nikianza moja kwa moja. Eh, na tukio la jana. Ndugu zetu Yanga. Jana bwana tulikuwa na mechi warabuni huko, USM Alger versus Yanga. Na kiukweli mimi sijaelewa mjomba, yani sijaelewa. Sio wewe tu, ni wanawake wengi hawajaelewa. Yani sijaelewa Yanga kwa nini kawa bingwa mshindi wa mechi afu hana kombe, yani sijaelewa. Inatusumbua sana. Ni kazi sana wana Yanga ambao umetupa. Sisi kuwafafanulia na kuelewesha wanawake kwamba kwa nini Yanga ameshinda lakini ameondoka bila kitu, amerudi bila kitu. Kwanza kale kawimbo ketu. Mtazamaji, tumewaandalia watu wa Yanga. Kuna kanyimbo ketu akamjomba, ndio atatuimbia. Walikuja bila kitu. Bila kitu. Oh, wataondoka bila kitu. Bila kitu. Lakini TFF na Tanzania tumewaona. Kikubwa tunapongeza jitihada za Yanga kama timu, wamefanya vizuri sana. Makofi kwao utapataje, yani makofi kwao. Lakini kazi kubwa ambayo tunakutana nayo ndo kama hii. Ya kwa nini wameshinda jana lakini kombe hawajarudi nalo nyumbani? Ndipo mimi sijaelewa, wewe nieleze kwa nini? Kwa sababu finali inavyokuaga hii ni ya dakika 180. Nielewa mjomba, tunaenda taratibu. Yani utanielewa. Dakika 180. Kwa hiyo 90 zinacheza away, 90 zinachezwa home. Za huku nyumbani ambapo Yanga walifungwa goli 2-1. Sawa. Tumeenda ugenini, Yanga wakashinda goli 1-0. Kwa hiyo ukienda aggregate inakuwa ni goli 2-2. Sasa kuna kitu kinaitwa goli la ugenini. Umenielewa? Lile ndo Yanga wamelikosa. Na ikafanya sisi turudi na medali kombi. Bila kombe. Kombi. Lakini mjomba subiri kwanza. Yes. Ujue bwana mimi ni akati na naangalia. Kwanza Yanga wametupa heshima. Lakini licha heshima. Hivi unajua wameondoka na ndege yao binafsi. Sijui unaelewa. Mama, makofi kwa mama kwanza. Yani mama amewapa ndege binafsi. Yeah. Uwashe kupanda ndege binafsi. Ni ya nchi. Sawa ni ya nchi, lakini yani umekabidhiwa yani sasa. Eliudi na wenzia wa komedi hii ndege yenu babu uondoke naye ushe kupewa. Wanaanza je labda. Hivi unajua kwanza gharama ya kukodi ndege wewe? Hapana mjomba. Mjomba, gharama ya kukodi ndege ni dola 266 dola. Dola. 200. Wewe hiyo ni zaidi ya mamilioni 600 miangapi huko mjomba? Ndo gharama. Kwa hiyo Yanga walivyopewa hizo siku tatu kwa mwezi ndo inakuwa na inasemekana mpaka kufikia Julai hapo itakuwa imepanda kwenye kuikodi, itakuwa kama dola 278 hivi. Umeelewa mjomba? Kwa hiyo tukipiga kwa haraka haraka kwa hizo siku tatu Yanga walizopewa, yani kuikodisha tu, kuikodi ile ndege kama ndege mtazamaji. Takribani milioni 60. Hapo ondoa gharama za airport charges, hujamlipa rubani, hujafanya mambo mengine kwa bwana. Yanga wamepata heshima. Na makofi tena kwa mama. Tunamshukuru sana mheshimiwa rais. Unajua mimi kitu kimoja ambacho tunatoa sisi kama Tanzania tunatakiwa kujivunia kwenye hasa kwenye upande wa michezo. Mheshimiwa rais amejitahidi sana kusupport. Yaani moja ya kitu ambacho kimefanya timu zilikuwa zikifanya vizuri ni ile motisha ambayo mama alikuwa akiitoa. Ile kila goli imeenda ikuwa milioni 10, kaja milioni 20. Watu wanacheza kwa kujua kabisa sio tu kwamba tunashinda lakini baadaye kuna maokoto. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ile pia imesaidia sana watu kucheza kwa juhudi, lakini pia mheshimiwa rais amekuwa akiwatakia heri kila wanakoenda kama taifa. Pale tulitoa kabisa. Sijui wana mashabiki wa Simba na Yanga, lakini niliona hili lilikuwa ni letu wote kama taifa. Tulisimama kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri, na na uhakika msimu unaoanza kitaifa kama nchi wanatufahamu habari yetu. Lakini sasa mjomba, ujue kokote figisu hazikosekani. Hapa penyewe pana figisu. Kuna vitu vinakuwa viko sawa. Kuna sisi tunashinda wote wawili. Kwa nini kwanza wale wa Arabu, kwa nini mashabiki wakapiga mafataki hotelini kwa Yanga? Kwa nini walifanya hivyo? Wamefanya hivyo mjomba. Unajua niliona watalalaje sasa, watapumzikaje ili kesho wacheze vizuri mechi wakipigwa mafataki? Mimi niliona clip moja mtandaoni huko ikionyesha mafataki yakipigwa sana juu, unaona kama hivyo. Mimi nikajua labda mwaka mpya wenzetu wanasherehekea kwamba Yanga wengine mwaka mpya kule wamfika wanapokelewa kama sikukuu. Unaona mafataki yamekuwa yanapiga. Sasa ile pale ile psychologically
unakuwa affected. Kwa sababu kama wanafanya hivyo na mechi ni kesho na hatujui hapo ulikuwa ni usiku wa saa ngapi. Unakuta ni saa 11. Yaani mnapigiwa hivyo afu baadaye mnaenda kucheza mechi. Hii sio nzuri. Hata kama wanawapokea kwa shangwe, sawa tunapenda tupokelewe kwa shangwe, lakini hii ya kwenda kupiga hivi mafataki, nafikiri hii haiko sawa. Haiko sawa kabisa. Ilikuwa ni kama kuwatisha au kuwapa hofu. Ehe, sasa mjomba mimi nataka tusikie mafataki na sauti zake. Je, uniambie mtazamaji hata kama ni wewe zile kelele ungelala? Studio tuonyeshe. Ungelala. Mjomba wewe niambie yale yanatofauti gani na mabomu? Ah, yale ni mabomu. Ni mabomu yasiyouua ila yanakaa. Kama hawajapumzika. Tena kile kivumbi ambacho USMA wao wamekutana nacho kilikuwa ni kidogo sana kwa sababu hawajapumzika. Wewe zile ni mabomu kabisa ya kama yale ya Mbagala mjomba tulikuwa tunatunanganishi. Hiyo hatari sana. Hatari sana mjomba. Hapo sisi nchini kwetu hivi vitu hatujazoea. Atafanyia mjomba. Sisi tuna upendo sana. Sema kikubwa na uhakika wao Waarabu wenyewe. Mioyoni mwao shughuli waliokutana nayo raundi hii hawajawahi kuona kwa sababu pale ni kwao, hawana historia ya kupoteza mechi za nyumbani kwao. Lakini walikutana na Yanga wakiwa kwenye ubora mkubwa sana. Aa, pamoja na yote hayo ikawasaidia kupata goli moja. Lakini unajua mjomba, sisi walivyokuja huku polisi tuliwalinda, waliwalinda, hatukupiga mafataki, hatukufanya nini. Lakini unajua nini, figisu haijaishia tu hotelini. Yaani usiku umetufanya hatujalala vizuri. Kesho yake uwanjani mjomba uliona, lakini uwanjani hapana kwa kweli mjomba. Mjomba fataki zilipigwa uwanjani? Yes. Moshi mjomba. Hadi mechi ikasimama kwanza ule moshi uishe ndio watu waingie kucheza. Hapana mjomba, nionyeshe. Hiyo sio sawa. Mimi nafikiri kama unajua hili la hotelini tungesema labda halina madhara yoyote, labda shirika la michezo wangeangalia wakaona watu wakafu wakasema labda mashabiki wa USA wanawapenda sana. Okay, ah, wanawapenda sana wa Yanga, wakaona wawapokee basi wamewapenda. Lakini tuseme okay mjomba, tuseme okay, hayo ni mapokezi, haya tumekubali. Sasa uwanjani sasa ambapo watu wameenda kwa ajili ya kucheza mpira na ni finali ya pili na wao wakiwa tayari na faida ya goli moja, unaona kwa nini wanafanya hivyo? Hivyo ni vitisho. Hebu achana na hiyo mjomba. Achana na basi haya sasa, sasa walikuwa wana furaha, excitement, wamerusha mafataki kwenye nani, moshi umetanda uwanjani. Ndio uingize mipira 10, 14, 15 uwanjani jamani, kuwachanganya wachezaji wetu. Morrison kakimbilia huu, Mayele kakimbilia ule, ndio nini sasa? Ona hicho kinachofanyika. Ona, huyo kipa ta anautoa nje. Kautoa mmoja . Unaona Morrison? Yes. Anagombana na kipa. Ehe. Kakimbia kwenda karuka aufuate, mingine miwili imeingia ndani. Ah, hizi ni figisi. Wewe pale Morrison kapoteza Caroline ngapi pale kwenye kuruka? Umeona? Yeah. Anajaribu kupoteza nguvu, tena alihitaji pale wampe glucose kidogo. Maana wewe kuruka pale sio mchezo, kuruka na kuingia Caroline ngapi za mjomba? But yote kwa yote tuseme tu kwamba Yanga wamepambana na tumewapa maua yao na makofi tumewapigia, wamepambana sana. Kwa sababu kimbinu za kimichezo ukishashindwa hata uwe na sababu nzuri, kama mshindi ashatangazwa ni fulani ni ameshatokea, tunacholalamikia nafikiri kafu wameona, watajaribu kuangalia kama hivi vitu vinatakiwa au vinafaa kwenye michezo. Ili jambo usichukie mjomba. Sisi tumewapa ndege ya tumewapa nani, ndege kubwa vile, ndege ya mamilioni. Alafu ile ndege unajua inaitwaje? Airbus, tumewapa Airbus, afu wameenda kuwafanyia hivyo nani? Kweli uwanjani kweli mjomba? Mtazamaji, hebu tuna tukamsikie kwanza engineer Harris, huyu rais wa Yanga, atuambie yeye ameuonaje hapa mchezo jamani. Kweli kabisa. Studio. Ngeze viongozi ambao wamesafiri na timu. Tumefanya kitu kikubwa hapa, haikuwa finali ya mchezo, ilikuwa ni finali kweli kweli. There was a lot of intimidations kwenye uwanja, mafataki, mabomu, smokes, watu wanarusha mipira mitano kwa mara moja uwanjani.
wasting of time na nini, lakini hiyo ndo finali. Mwisho wa siku watu wanashangilia kwa sababu wamechukua ubingwa. Lakini na sisi we are very proud of what we have done. Tumefika finali, tumecheza finali kibingwa. Tumepoteza nyumbani, tumeshinda ugenini. Nawapongeza sana wachezaji wangu, nawapongeza sana coach na technical bench yake. Nawapongeza watu wote walio support nyuma yetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Tunarudi nyumbani kwenda kupokea ubingwa wetu wa ligi. Tunarudi nyumbani kwenda kucheza finali ya FA Cup inshallah na tuweze kuchukua kombe jingine. Lakini I'm very proud of my team and very proud of my technical bench. Nzuri, rais wa CAF alikuwa hapa na tulikuwa naye na yeye mwenyewe amecomment ile jambo, alijamfurahisha kabisa mambo alikuwa anatokea pale. Ni mambo ya nje kabisa ya football. Rais wa Federation, President Karia na yeye alikuwa pale na yeye amelalamikia sana decisions za namna hii na mambo yalikuwa yanatokea kwenye mechi. Kwa hiyo viongozi wameona kitaratibu, sisi tutaandika complain. Hizo ni taratibu za kawaida, lakini bahati nzuri viongozi wameona kilichotokea. Na sio tu viongozi, dunia nzima imeona kitu kilichotokea hapa. Mimi kwangu it's a final. Mimi I don't take the negative part. Mimi naichukulia positive. Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana, wamejitoa and they did it for the fans and for everyone. Na we are very proud of them. Mimi nawapongeza sana. Na dedicate medali kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amekuwa sababu kubwa sana si kufika hapa. Na dedicate medali kwa ajili yake. Ametusaidia mambo mengi, hamasa, muongozo mpaka leo tumefika hapa. Kwa mtazamaji, hayo ndo yalikuwa maneno ya Engineer Harris, lakini pia ni kuambie tu kwamba Diara alikuwa man of the match. Tumpe yani kiko kuna namna. Antisha sana. Kwa adaka magoli mpaka wewe mwenyewe unafurahi. Yeah. Lakini pia Mayele. Tutasema basi. Mayele bwana ndo alikuwa mwenye magoli yake. Amefunga magoli mangapi mjomba? Safi kabisa. Lakini mtazamaji, sambamba na hayo Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naye ameweza kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwapongeza Yanga kwa kusema hongereni sana Yanga kwa hitimisho la mchezo wa finali ya kombe la shirikisho CAF Federation Cup. Historia mlioandika katika safari yenu ya michuano hii ni kubwa na ya heshima kwa taifa letu. Nawatakia kila laheri katika mipango yenu ya siku zijazo. Lakini mtazamaji, pia sambamba na hilo watu maarufu mbalimbali wameweza kupia na wao kupitia mitandao yao ya kijamii kama vile Twitter na Instagram wameweza kusema kwamba mheshimiwa Napenda huyu amesema mmepambana na tumeheshimisha taifa sana. Okay, lakini pia wameweza kusema wamepiga mafataki, wamefanya kila aina ya fujo, mechi imesimamishwa mara tatu, refa katoa dakika sita na rais wa CAF alikuwa uwanjani. Hii ndio Afrika na hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga Afrika. US shinda kwa kanuni, tumeheshimisha taifa, timu bora imeshinda mechi. Yanga klabu ya taifa. Lakini pia watu wengine maarufu ambao wametweet ni pamoja na Omi Dimples ambaye ni msanii wa Bongo Flava, amesema anastahili maua mengi sana akiwa na kocha pale wa Young African. Lakini pia Jamal Malinzi anasema kwamba vijana wa Yanga msilie, taifa letu mmelifanyia jambo kubwa sana, nyie hamjui tu. Rudini nyumbani mkiwa vifua mbele. Mambo ni mengi sana. Na wengine pia Shafi Dauda alikuwa alitweet naye akasema kwamba what a final tactical. Yanga was very organized, mmekufa kiume, congrats to coach Nabi na all the technical staffs. Because Kada naye anasema football economy tu Yanga bingwa, kila mwenye macho ameona. Kwangu mimi na moyo wangu, Yanga atabaki kuwa bingwa wa msimu huu. Hii sio fitna bali ni dhulma ya wazi.
sikia maneno ya hekima mjomba. Huyo Biko Skanda ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanaandika sana kule Twitter. Mm. Watu ambao huwa wanatweet vitu fulani sense. Lakini tunaona viongozi mbalimbali wameendelea kuipongeza klabu ya Yanga, pia msanii Diamond Platinum jana aliweza kuandika katika Insta story yake kwamba anamtaka kipa wa Yanga. Anasema hata kama wamepoteza lakini akirudi Bongo si tumwambie kiasi gani ampe. Kwa hiyo pia wana zawadi yao. Ana maukoto. Ana maukoto, anaweza kapewa chochote. Lakini pia ukifuatilia utakuja kugundua Yanga pamoja na kwamba wamepoteza nasikia wameitwa Ikulu. Itwa Ikulu. Nime, jamani. Sio kila kushindwa ni kushindwa. Ameitwa Ikulu kula dina. Tumekosa kombe na chakula cha nchi. Hapana kwa kweli popana dina. Meza moja na rais pale akawapongeze vijana wamefanya jambo kubwa. Nilivyoona. Unajua nikasemaje mjomba? Mpira una hela na mimi nikipata mtoto na wewe mwanamke acheze. Mjomba mpira una hela lakini pana uwekezaji. Moja ya kitu ambacho kama taifa tumefanikiwa ukiangalia baada ya Yanga kufika hatua hii ya finali. Tayari watu wanajua Tanzania uko mpira. Mpira una hela. Upande ndege binafsi mjomba. Ule dina na rais mjomba. Maukoto yaingie mjomba. Wewe kwa nini mtoto wangu asiwe mchezaji mpya? Achana wewe unazungumzia mtoto wako. Mimi kesho ni kula pensi naanza mazoezi. Bado kipaji ninacho. Sijakata tamaa. Safari bado ni ndefu.